kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amesema iwapo atachaguliwa kuwa rais mwaka 2022 basi lengo lake kuu ni kutengea rasilimali zaidi maeneo ya kaunti ili kuimarisha ukuaji wa uchumi wa taifa hili. Raila amesema ugatuzi umewezesha Kenya kuwa na fursa zaidi. Raila ambaye amekutana na zaidi ya wajumbe 200 kutoka kaunti ya Mandera amesema Kenya sasa inashuhudia mabadiliko kutokana na mfumo wa ugatuzi. Katiba mpya imeleta uhuru kwa Wakenya. Sivyo? Mtu sasa nasikilizeni wenyewe. Pesa inatoka Nairobi inakuja moja kwa moja kwa hazina ya serikali ya kaunti hapo. Na nyinyi wenyewe pale ndio mnaamua vile hiyo pesa itatumika huko kwenu. Sasa mnaona baada ya miaka 50 na kitu sasa Mandera iko na lami. Lakini tu hii muda mfupi mbaye ugatuzi imekuja imebadilisha mambo. Raila amewahimiza wajumbe hao kuunga mkono azma yake ya kugombea urais akisema yeye ndiye yuko katika nafasi bora zaidi ya kuboresha ugatuzi. Mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed alipongeza Raila Odinga kwa kupigania haki za Wakenya huku akiitaka tume huru ya uchaguzi na mipaka kuhakikisha uchaguzi mkuu ujao utakuwa huru na wa haki. Safari hii nataka mchunge hiyo kura, mpige kura kwa fujo, kwa sababu mwenye macho aambiwi tazama, mwenye masikio aambiwi sikia. Serikali ambayo inakuja inshallah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni serikali ya baba Raila Amolo. Katibu mkuu mwandamizi katika wizara ya elimu Hassan Nur Hassan ambaye ameonyesha nia kugombea kiti cha ugavana cha kaunti ya Mandera kwa tikiti ya chama cha ODM alimpongeza Raila kwa juhudi zake za kuhimiza amani hapa nchini. Umeelewana? Asante sana. Amani tuliyopata wakati huo, Mwenyezi Mungu ametupatia amani ilitokana na juhudi yake. Hata siyo Kofi Annan. Kofi Annan amekuja kutembea tu. Lakini yule mtu ambaye ameweka sahihi ya kuleta amani alikuwa ni yeye. Nikiripotia Darubini, mimi ni Fanuel Werunga.